mechi mingine ya NBA ilishuhudia Washington Wizards wakishinda Toronto Raptors 119-118, huku Kyle Kuzma akiweka pointi 30. Chris Paul aliongeza pointi 25 kwa Wizards, ambao walimalizia mechi hiyo kwa mtindo nyumbani. Vipindi vya Anga Kavu vinashuhudiwa katika baadhi ya sehemu kote nchini. Kwa hizi na habari zaidi, basi msikilizaji, usikose kutembelea. I don't know.
Kwa shilingi 100 tu peke yake. Hata ukiweka funguo kwa mfuko wako, hata ukiweka mashilingi kwa mfuko wako, simu yako haitapasuka kioo. Customer,
kocha. Ukiwa na ipi yako moja, unakuja hapa unajipatia simu. Pia tunakuzia kebo. Kebo ni shilingi 100 peke yake. Bana was good. Oh,
for smart girl. Thank you. Yeah, who's that? Thank you.
Sí, no, dime tú.
kuwa baptized. Guys. Yes, karibu hapo. Lakini ni venye tu chafu.